Thank you so much. Kwa kwa yuma. Tunasoma neno la Mungu. Tusome pamoja. Luka 17. Luke chapter 17. Mstari wa 11 tunashuka chini. Verse 11 we go down. Kiswahili inasema hivi. In Swahili it says. Kama tumepata somo sema amen. If we found it, let's say amen. Tafsiri umepata pia? Yes. Amen. Amen. Ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu. While Jesus was on the way to Jerusalem. Alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. He was passing along the border between Samaria and Galilee. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikuta na watu 10 wenye ukoma wakasimama mbali. At the end of a village, he was met by 10 lepers who stood at a distance. Wakapaza sauti wakisema. And they raised their voices and called out. Yesu Bwana mkubwa uturehemu. Jesus Master, have mercy on us. Alipowaona, aliwaambia enendeni. When he saw them, he said to them. Mkajionyeshe kwa makuhani. Go and show yourselves to the priests. Ilipokuwa wakienda, walitakasika. And as they went, they were miraculously healed. Na mmoja wao aliona ya kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. One of them, when he saw that he was healed, turned back glorifying and praising and honoring God. Akaanguka kifudifudi miguuni pake. And he lay face down. Akamshukuru. At Jesus' feet, thanking him. Na alikuwa Msamaria. He was a Samaritan. Yesu akajibu akanena. Yeah.